ni kitabu cha 5 Agano Jipya. So mtaanza kusoma kama umepata, tuendelee pamoja. Okay, mstari wa 6 unaanza unasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliyomwona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni, ulio karibu ya Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simon Zelote, asema na Yuda wa Yakobo. Mstari wa 14 na mwisho anasema, hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na nduguze. Hili ndio somo la kwanza. Mwana kondoo ameshinda, mfuate. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Somo letu la pili linapatikana katika waraka wa Paulo mtume wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro mtume, sura ile ya 4. Tutaanzia mstari wa 12 mpaka wa 14. Waraka wa kwanza wa Petro mtume, sura ya 4, mstari wa 12 mpaka wa 14. Kisha tutakwenda sura ya 5, hiyo hiyo Petro wa kwanza, sura ya 5, mstari wa 6 mpaka wa 11. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 11. Somo la pili linapatikana waraka wa kwanza wa Petro mtume, sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 14. Tutakwenda Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 11. Nami ninawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi shangwe, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo. Ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Tunahama sura ile ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 11. Basi
nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye huzunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwaita na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Somo letu la pili laishia hapa, na Mungu alibariki. Amen.